Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu kwenye kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho uratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, kikiwa ni mahususi kabisa kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na kama ilivyo taratibu wa kipindi hiki, tunaungana tena Jumatano ya leo kuzungumzia mada ambayo iko mbele yetu, ambayo leo tunaangalia siku ya wanawake duniani, ambayo itakuwa ni Machi 8 mwaka huu. Tunaangalia siku ya wanawake duniani na kuzungumzia hili studio tunaye wakili Naemi Silayo kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, akiwa ni afisa program wa dawati la jinsia na watoto. Karibu sana. Asante. Na mpenzi mtazamaji, kuna namba za simu hapo kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwa ushauri na maoni na maswali kama yatakuwepo, lakini pia kuna unaweza kufuata kipindi hichi kwenye anwani ya Facebook, Facebook page ya kipindi hichi ambacho inaitwa Pambanua TV program. Unaweza ukafollow anwani hiyo, nasi tutakubali kukuingiza kama mdau wa page hiyo. Na kwa kwanza basi, wakili Naemi Silayo, hebu tuambie nafasi ya mwanamke, historia kwanza ya siku hii ya mwanamke duniani. Asante. Siku hii ya wanawake duniani huadhimisha kila tarehe ya 8 ya mwezi wa 3, na maadhimisho ya siku hii yalianza miaka mingi nyuma iliyopita, kuanzia miaka 1900, ambapo dunia nzima kutokana na changamoto mbalimbali ambazo mwanamke amekuwa kukabiliana nazo, wakaona basi ni vyema kuwepo na siku ambapo mataifa au serikali, jamii, wadau mbalimbali wa maendeleo wataweza kuitumia kutafakari na kufanya tathmini ya nafasi ya mwanamke katika jamii zao. Kwa hiyo katika siku hii kinachofanyika kikubwa ni kujiangaliza kwenye masuala mazima ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, mwanamke yupo katika nafasi gani? Ana mafanikio kiasi gani? Kunakuwa na changamoto gani za kiutendaji, za kisheria, za kisera? Na kwa kufanya tathmini hiyo, basi serikali kwa kushirikiana na wadau wengine wanaweza sasa kuweka mikakati mbalimbali ambayo itawezesha kumuinua mwanamke na kumwezesha mwanamke kuondokana na changamoto ambazo amekuwa kabiliana nazo. Na je, sasa baada ya kutuambia historia hiyo ya siku yenye ya wanawake duniani, nini nafasi ya mwanamke kwa Tanzania? Asante. Kwanza, kwa mujibu wa sensa au takwimu ya idadi za watu hapa Tanzania, tunaona kwamba wanawake ni takriban 51% hapa nchini. Kwa hiyo ni kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na vile vile ukiangalia, wanawake ndio tuseme wanaotunza familia. Utafiti pia uliofanywa na shirika la wanawake na sheria Afrika WILDAF mwaka 2014 ilionyesha kwamba wanawake ambao wao wanatunza familia ni 7.5% ukilinganisha na wanaume ambao ni 3.5%. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika jamii, kwa sababu tunaona kwanza mwanamke ndio mama, ndiye anayezaa watoto, ndiye anayewalea. Alafu tukija tunaona bado mwanamke anajihusisha sana kwenye masuala ya kiuchumi. Mwanamke ndio mzalishaji mali, mwanamke ndio mtafutaji. Na sasa hivi pia kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanawake ambao wanatunza familia zao peke yao. Unakuta mama ameachwa na watoto kadhaa, anahangaika kiuchumi kuwapeleka wale watoto shule, kuwahudumia mahitaji yao ya kila siku. Na pia tumeona ongezeko kubwa la sasa wanawake kwenye nyanja nyingine, mfano nafasi mbalimbali za uongozi katika vyombo mbalimbali vya uamuzi, ikiwemo hata nafasi za uongozi wa kisiasa. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana, na ndio maana kwamba wakati mwingi tunakuwa tunasema, kuna wakati watu wanatania, mbona basi tuwe na haki za wanaume pia, kwani wao sio binadamu, wao sio watu? Lakini ukiangalia majukumu alionayo mwanamke katika jamii, tunaona kwamba
ana nafasi kubwa ambapo sasa ni lazima sisi kama wanajamii, serikali kwa kupitia sheria na sera mbalimbali kuweka jinsi ambavyo mwanamke huyu ataweza kulindwa, ataweza kuheshimiwa utu wake kutokana na historia ya kwamba mwanamke amekuwa ni mtu ambaye akidhalilishwa, akinyanyaswa na kutokupata fursa au haki sawa akilinganishwa na mwanamume. Nini kinachosababishwa kutokea hayo manyanyaso kwa mwanamke? Mengi kwa nikichukulia kwa hapa kwetu Tanzania na hata ukiangalia kwa bara la Afrika, tunaona changamoto nyingi ambazo zinamkabili mwanamke zinatokana na mifumo au historia ya tamaduni zetu, kwamba mwanamke amekuwa ni mtu ambaye hana sauti, na kwa sababu mwanamke amekuwa ni mama wa nyumbani, ni mlezi, hapo mwanzoni alikuwa haonekani katika vyombo vya maamuzi, haonekani kupewa fursa za elimu sawa na kijana wa kiume au mtoto wa kiume, kwa hiyo ikamfanya mwanamke yule abaki kuwa chini. Sasa mfumo huo wa kumfanya mwanamke kubaki tu kwamba yeye ni wa kukaa ndani, ni wa kutunza watoto, ni wa kuzaa watoto tu, umefanya sasa jamii iendelee kuona kwamba mwanamke ni mama tu, hawezi kuwa kwenye nafasi zingine. Na wakati mwingine wanawake wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana wanapojitokeza, mfano kwenye masuala ya kisiasa, mtu anambia wewe utakuwaje mwanasiasa, utagombeaje, utaweza kufanya kampeni? Yani watu wanaona kwamba ni kitu ambacho mwanamke hawezi kukifanya. Sasa ukiangalia, hii ni ile historia ya kwamba tamaduni na mila zetu zimekuwa zikionyesha mwanamke hana nafasi ya kuonekana katika mambo mengine, kuacha ile nafasi yake kama mama au mlezi wa familia. Kwa changamoto hizo ambazo umezitaja hapo, kuna mafanikio yote yaliyopatikana? Ndiyo, mafanikio yapo. Kwa mfano nikiangalia mfano sisi kama kituo cha sheria za binadamu, tangia kuwepo kwa shirika hili mwaka 1995, takriban miaka 20 sasa, tunaona kwamba kuna mambo mengi yaliyobadilika ambayo tunaweza kuyasema kwamba ni mafanikio katika harakati za kumuinua mwanamke. Kwanza kabisa tunaona kwamba kumekuwa na katika masuala mazima ya kupata fursa ya elimu, wana watoto wa kike sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wazazi ambao wanapeleka watoto wa kike pia shuleni, na hii imetokana na kwamba serikali imeweka jitihada kwa kupitia sera na sheria ya elimu kwamba watoto wote wapewe fursa sawa kielimu. Asasi za kiraia na asasi zingine za kijamii pia zimekuwa zikitoa elimu kwa umma na kuendelea kushawishi jamii kwamba mtoto wa kike pia ana uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri na ni haki yake na yeye kupata fursa hiyo ya kielimu kama mtoto wa kiume. Vile vile kuna mabadiliko pia ya kisheria, kumekuwa na mabadiliko mengi kisheria. Ukiangalia hapo mwanzoni kulikuwa hakuna sheria ambazo zinamlinda mwanamke, lakini kwa miaka 20 ambapo kituo kimekuwa kikifanya kazi, tunaona kwamba tumekuwa na sheria ya masuala ya ardhi, ambapo kulianza na sera ya ardhi mpaka na kuweka sheria kwamba watu wote, mwanamume au mwanamke, wana uwezo wa kumiliki ardhi. Tunaona kumepitishwa ile sheria ya makosa ya kujamiana, ambapo ilikuwa inazungumzia masuala ya sexual harassment, masuala ya ukatili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote sheria hizi zilikuwa hazipo, ilikuwepo ni harakati za wadau mbalimbali na wanajamii kuhakikisha basi tunakuwepo na mifumo hii ya sheria. Vile vile tukija kwenye masuala ya uongozi wa kisiasa, tunaona kwamba wanawake zamani huko ilikuwa na 10% tu ya wanawake wa bunge, tukaja mpaka sasa kikatiba tuna 30%, na tunaona michakato mbalimbali inayoendelea, tunazungumzia kuwa na wanawake 50%. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo tunaweza tukasema kwamba ni mafanikio ambayo tunayaona mwanamke amekuwa akiyapata. Na vile vile sasa hivi kumekuwa na uamko, wanawake wengi wanazungumzia haki, na wengi wako tayari hata kuripotia wanapofanyiwa ukatili, kitu ambacho hapo mwanzoni kilikuwa sio kitu rahisi sana. Wanawake wengi walikuwa wanafanyiwa ukatili lakini ananyamaza, pengine kwa kutokufahamu kwamba ile ni haki yake imevunjwa, wengine kutokufahamu kwamba aende wapi akashtaki, na wengine ile kwamba sasa nikishtaki namdhalilisha mume wangu, familia itanionaje? Lakini sasa hivi kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, wanawake wanajitokeza, wanazungumza, tena wakati mwingine wanazungumza mambo makubwa sana waliofanyiwa, ambayo mtu angesema ni mambo ya ndani, nitadhalilika zaidi, lakini wamekuwa wakiyazungumzia. Na kwa upande wa serikali tunaona kumekuwa na jitihada, sasa hivi tunayo madawati ya jinsia katika vituo vya polisi ambapo yanapokea mashauri haya. Wakili na Emisilayo, kabla tujaangalia serikali inafanya nini,
umezungumzia mafanikio, na mafanikio yanaonekana ni makubwa sana, kwamba watu sasa hivi wana utayari wa kutoka wa kuzungumzia mambo yanayowakabili. Kituo kimefanya kazi kwa muda mrefu kutoa elimu na elimu nyingine na asasi nyingine za kiraia. Kwa nini bado kuna hizi changamoto za unyanyasaji kwa mwanamke? Changamoto kubwa ya kwanza ni utekelezaji na usimamizi wa sheria. Kama nilivyozungumza kwamba kumetokea mabadiliko ya sheria, lakini inapokuja sasa tuangalie kwanza kwenye ngazi ya nyumbani, kwamba je, hii elimu anapewa tu mwanamke au anapewa mwanamke na mwanaume, ili kuondoa hizi changamoto za mwanamke kuendelea kunyanyaswa na unaweza kaita mfumo dume kuanzia ngazi ya familia. Elimu hii imekuwa ikilenga watu wote, wanaume na wanawake, kwa sababu kumuelimisha mwanamke akatambua haki zake, kwa sababu tunapozungumzia masuala ya ukatili au unyanyasaji, nani anamfanyia mwanamke unyanyasaji? Mara nyingi ni mwanamme. Kwa hiyo unapomuelimisha yule mwanamke peke yake haitoshi, kwa sababu unatakiwa umuelimishe na yule ambaye sasa ndio ananyoshewa kidole kwamba ndiye anayesababisha unyanyasaji ule. Kwa hiyo elimu ambayo imekuwa ikitolewa imekuwa ikishirikisha wote katika ngazi ile ya kifamilia au ngazi ya jamii, kwamba wanaume wamekuwa wakihamasishwa, na sasa hivi tunayo mashirika mengi sana ambayo yamelenga zaidi kumwangalia mwanamme ana nafasi gani katika kuleta usawa wa kijinsia. Kwa hiyo ni juhudi ambazo zimekuwa zikiwepo, lakini sasa utakuta sasa bado kuna changamoto, kwa sababu ukiangalia hata ya mashirika yetu jinsi tunavyofanya kazi, sisi ni asasi za kiraia na jamii ya Watanzania ni wengi sana, kwa wakati mwingine imekuwa ni ngumu kufikia kila Mtanzania. Na ndio maana umeona sasa hivi pia tunajitahidi sana kufanya kazi na vyombo vya habari, kwa sababu tunaamini vina mchango mkubwa sana katika kufikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo juhudi hizi zimekuwa zikifanyika na wote wanaume na wanawake wamekuwa wakishirikishwa katika kuhakikisha basi tunaleta huo usawa wa kijinsia. Lakini pia mashirika mengi yasiyo ya kiserikali, kwa mfano wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mengi yamekuwa Dar es Salaam au kwenye ile miji mikubwa. Sasa na watu wengi au unyanyasaji mwingi unafanyika pembezoni au kwenye ile mikoa ambayo tunasema yani mikoa ambayo imesahulika. Hamuoni kwamba hilo pia ni tatizo ya ile elimu kutokufikika vizuri? Hapana. Kwa mfano nikitaka niongelee kabisa, sisi kama kituo tumekuwa tukifanya kazi na wadau wengi sana katika ngazi ya jamii. Tunao watu wanaoitwa wasaidizi wa kisheria, na sasa hivi tunao takriban katika wilaya 28 hapa Tanzania, na hawa wamekuwa ni watu wetu wazuri sana katika kuibua masuala mbalimbali yanayojitokeza katika ngazi ile ya jamii kule vijijini na mikoani. Na vile vile na sisi tumekuwa tukishirikiana nao kuendelea kuwapa uwezo, kuendelea kuwaelimisha, na wao kutumia elimu hiyo kuelimisha watu wengine katika jamii zao. Kwa hiyo sio kweli kwamba mashirika mengi yamejikita mijini tu. Hapana, sasa hivi kunazo program nyingi sana ambazo zimekuwa zikienda katika ngazi za wilaya, kata na kushuka mpaka ngazi za vijiji. Hizo ni kitu ambacho nitasema sisi kama kituo tumekuwa tukijitahidi sana kwa sababu tunaamini hata ukiangalia wanawake hii 51% tunayoongelea, asilimia kubwa hiyo 51% ya wanawake hapa Tanzania wako vijijini, hawako mijini. Kwa hiyo kuwawezesha hao ni lazima uwe na njia mbadala ya kuweza kuwafikia, na ndio mbinu kama hizo ya kutumia wasaidizi wa kisheria, kutumia vyombo vya habari kama zile redio za kijamii, kuwa na program mbalimbali ambazo zitawezesha kuwapatia wao elimu. Vipi nafasi ya serikali ambaye yeye ndio mtunga sera na wakati mwingine ndio msimamizi wa hizi sheria? Kama nilivyosema hapo awali, changamoto kubwa sana ipo katika utekelezaji na usimamizi wa sheria. Tunazo sheria nzuri ambazo zinazungumzia masuala ya usawa, masuala ya kuhakikisha kwamba wanawake na wanaume wanakuwa na fursa sawa katika masuala mbalimbali, kiuchumi, kielimu, hata kisiasa. Lakini inapokuja kwenye utekelezaji, hapo ndio inapokuwa shida. Usimamizi wa sheria inakuwa shida, na uwajibikaji, kwa sababu tunaona sasa sheria hazitekelezwi na watu hawawajibishwi. Kwa mfano tunayo sheria ya kanuni ya makosa ya adhabu sura namba 16 ambayo inapinga ukeketaji na kusema kwamba ukeketaji ni kosa la jinai kwa watoto wa kike. Lakini jamii ambazo zinaendeleza mila hii zimekuwa zikitamka waziwazi, kama tunavyofahamu mwaka huu, mwaka 2016 ni mwaka wa ukeketaji, na tayari shamra shamra zimeanza na ukeketaji ni kosa la jinai. Lakini utajua sasa serikali iko wapi? Vyombo ambavyo vinapaswa kuhakikisha kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa vinachukua hatua gani? Havichukui hatua. Kwa hiyo nadhani bado kuna changamoto kubwa sana. Na hata wakati mwingine katika kupatikana kwa haki kumekuwa na ukiritimba mwingi sana. Unakuta
watu sisi kama asasi tunajitahidi kutoa elimu kwa raia kwamba ukikosa likitokea usimsichukue sheria mikononi, ndeni kwenye vituo vya polisi mkaripoti. Lakini sasa wananchi wanapochukua hatua, upande wa pili kuna kosa ushirikiano. Mfano juzi tu hapa tuna kesi imetokea hapo Tegeta, mama wa miaka 65 amebakwa. Familia inaenda kushtaki, polisi wanaanza kwamba nenda kituo hichi, sio kituo hichi, nenda kituo kingine. Wanaenda wanaambia sio hicho, rudi huku. Sasa unaangalia vitu vyote hivyo. Tunaona kwamba bado usimamizi wa sheria umekuwa ni changamoto na uwajibikaji sasa. Kwa sababu matukio kama haya yanaporipotiwa, tunatamani tuone sasa wale waliokwamisha wakichukuliwa hatua. Lakini pengine niseme tuna serikali mpya sasa ya awamu ya tano, na tukiangalia jinsi ilivyoanza kazi, kumekuwa na watu wengi wakiwajibishwa, wengine wakisimamishwa kupisha uchunguzi mbali, maeneo mbalimbali. Kwetu tunaamini kwamba juhudi hizi zitaendelea katika sekta zote za serikali, kama hivyo kwenye jeshi la polisi, ili tuhakikishe basi kweli usimamizi wa sheria unakuwepo na unazingatiwa. Katika maadhimisho yenu ya mathalani siku ya mwanamke duniani, siku ya mwanamke wa Afrika, kupinga ukeketaji, mmekuwa mkialika viongozi wa serikali, na katika maadhimisho mmekuwa mkiwakabidhi yale maandiko au zile tafiti ambazo mmekuwa mkizifanya kuhusiana na kiwango ambacho kinatendeka cha unyanyasaji au cha ukeketaji. Imekuwa ikichukuliwaje, yale maandiko yenu yanapewa nafasi gani kwenye serikalini kama kitu cha kuisaidia serikali kwenye kufikia utatuzi wa hayo matatizo? Naweza nikasema kwamba wamekuwa serikali wamekuwa wako tayari kushirikiana na asasi za kiraia au mashirika yasiyokuwa ya serikali, na wamekuwa wakikubali wakati mwingine changamoto ambazo tumeziainisha na kuonyesha kwamba hapa tunaona serikali haijasimamia vizuri, na kuonyesha kwamba wako tayari kufanyia kazi. Lakini sasa utekelezaji wa zile ahadi na wenyewe pia umekuwa ni changamoto. Na changamoto kubwa ambayo mara nyingi naona imekuwa sababu kubwa ambayo imekuwa ikitolewa ni masuala ya rasilimali fedha, bajeti. Kwa sababu utakuta hata sera zilizopo ambazo zimeweka mikakati na kuonyesha kwamba tutashirikia hivi masuala ya ukatili wa kijinsia, sera unakuta mkakati unawekwa ni mkakati wa miaka 3, mkakati wa miaka 5. Na ndani ya hiyo miaka 5 inapita, hamna kilichofanyika. Ukija ukiuliza utaambiwa kwamba kulikuwa hakuna fedha za kutosha za kuweza kutekeleza mikakati ile. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo na yenyewe serikali imekuwa ikitoa kama sababu ni hilo swala la zima la kutokuwa na bajeti ya kuweza kufanya yale ambayo sisi tumeona kwamba serikali wana wajibu wa kufanya. Lakini kuna mengine ambayo mimi nadhani haihitaji fedha, ni utayari tu na ule utashi wa kisiasa wa kuona kwamba kama serikali wana wajibu na waweze kuyazingatia. Kwa mfano tukija kwenye swala lolozungumzia ukeketaji, sheria inakataza, vituo vya polisi vipo, unahitaji nini? Ni polisi tu kuchukua hatua, lakini hawachukui hatua na wao hawachukuliwi hatua. Kwa hiyo nadhani sijui, lakini naamini kwa spidi inayoendelea sasa na serikali ya sasa, labda kuna mabadiliko yataweza kutokea. Lakini kuna vitu vingine ambavyo havihitaji fedha, ni utayari tu wa wale watendaji au watu waliopewa dhamana ya kusimamia sheria. Mtazamaji wa Channel 10, kipindi hewani ni Pambanua, kipindi ambacho uratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi kabisa kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na leo tunazungumzia siku ya mwanamke duniani, ambapo huadhimishwa kila Machi 8 ya kila mwaka, siku ya mwanamke duniani. Na kuzungumzia hii tunaye wakili na Emmy Silayo, afisa program wa dawati la jinsia na watoto kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambao ni wafadhili na wafadhili na wadhamini wa kipindi hichi cha Pambanua. Na tunazungumzia siku ya mwanamke duniani kuelekea Machi 8. Wakili, ndio, hapo awali ulizungumzia kumekuwa na utelekezwaji wa kina mama kulea familia peke yao. Vipi hizi hivi nini ustawi wa jamii? Aha. Kwenye swala zima la wanawake kuachwa na kujikuta wana jukumu zito la kulea familia, ni swala ambalo limekuwa likiongezeka sana sasa hivi.
na ukiangalia chimbuko lake wakati mwingine inatokana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Mwanamke anafanywa ukatili, anafika na sehemu anaona kwamba hawezi kuvumilia ukatili ule, kwa hiyo anaamua kuachana na yule mwenzake, na wakati mwingine yule mwanamume naye anaamua kususia watoto. Na hii sasa ina mbaya sana, kwa sababu wakati mwingine pia tumekuwa na matukio ya watoto wanaofanywa ukatili kwa sababu tu mama amebaki mwenyewe, jukumu la kulea ni zito, hali yake ya kiuchumi ni mbaya. Kwa hiyo anajikuta wakati mwingine anaweza akamwadhibu mtoto kosa ambalo sio la adhabu aliyoitoa, kwa sababu tu ana hasira na kuona kwamba sasa nimebaki mwenyewe na leaje ya watoto, huyu mwanamume ameniacha na vitu kama hivyo. Na kwenye nafasi ya ustawi wa jamii katika hili, wao wanakuaga mara nyingi wakifikishiwa mashtaka kama haya kwa sheria inavyoongoza, ni kwamba wanatakiwa waweze kuwaita wale wanaume na kuwaonyesha kwamba wana wajibu wa kutunza zile familia. Lakini wakati mwingine bado imekuwa ni changamoto. Mtu anaweza akaahidi sawa nitatunza, akatoa matunzo mwezi mmoja, miezi miwili, baada hapo akapotea. Kwa hiyo mwanamke yule bado ana nafasi sasa ya kwenda mahakamani. Lakini wakati mwingine sasa kutokana na kutokuwa na uwezo kiuchumi, wanawake wameshindwa kufuatilia hata hizo kesi zao. Kama mtu anafikiria nitatoa wapi nauli ya kwenda mahakamani kila siku ili nikafuatilie kesi yangu. Na ndio maana unakuta sisi kama kituo cha sheria za binadamu tunayo ofisi ya msaada wa kisheria, ambapo tumekuwa tukipokea pia malalamiko haya na kujaribu kuwasaidia wanawake hawa kupeleka kesi zao mahakamani na kuhakikisha basi kwamba haki yao inapatikana. Kwa hiyo hiyo bado ni changamoto. Kituo cha sheria kinasaidia wanawake ambao wametelekezwa kupeleka kesi zao mahakamani, lakini pia yenyewe imekuwa ikisaidia msaada wa kisheria. Hawa wanawake ambao wamepata nafasi za kisiasa, wengine wametokea kwenye hayo mazingira magumu, sasa hivi wana nafasi, ambao wamekuwa wengi sana katika nafasi mbalimbali za kisiasa, ziwe za ubunge, waziri na nini, wanasaidiaje haya makundi ambayo bado yanateseka? Kwenye nafasi za wabunge, kwa sababu kwanza tufahamu kwamba wabunge hawa wanapochaguliwa kunakuwa sasa na ajenda mbalimbali ambazo zinapelekwa na sisi kama wanaharakati kuhakikisha kwamba, kwa sababu tunavyofahamu bunge ndio chombo kinachotunga sheria, kwa hiyo kunakuwa na ajenda mbalimbali ambazo na sisi tunatamani sasa wabunge wazifanyie kazi, na tunaamini kabisa kwamba wale wabunge wanawake wana mchango mkubwa katika kutekeleza hilo. Kwa hiyo kinachofanyika wakati mwingine ni kuendelea kuwajengea uwezo kwanza hawa wabunge wenyewe waweze kufahamu hoja zetu zinatokana na nini, mashiko ya ajenda ambazo tunawapelekea, ili wanapozisimamia kule bungeni waelewe kabisa kwamba tunazungumzia nini. Lakini bado kumekuwa pia na hiyo changamoto wakati mwingine watu wakijiuliza, mbona sasa tunaona kuna wanawake bungeni mmelalamika 30% sasa wameingizwa, lakini mbona hatuoni mabadiliko? Kwa sababu kweli kipindi ni kifupi, hatutakuwa na muda mrefu wa kuzungumzia changamoto ambazo bado tunazo, lakini tunazo changamoto nyingi sana za kisheria ambazo tunaamini wabunge na wanawake wabunge wana nafasi kubwa sana ya kuzitetea kule bungeni ili tuweze kuona mabadiliko. Kwa mfano, hatujazungumzia sheria ya ndoa. Tunaona sheria ya ndoa bado inaruhusu ndoa kwa mtoto wa kike. Tunayo sheria ya masuala ya uraia. Tunaona mwanamke, mimi nikiolewa na mwanamume ambaye sio Mtanzania, sina haki ya kumpa yule mwanamume uraia kwamba naye awe Mtanzania. Lakini mwanamume wa Kitanzania akioa mwanamke ambaye sio Mtanzania, ana haki ya kumpa yule mwanamke uraia wa Kitanzania. Tunazo bado kwenye mila sheria za kimila, tunaona bado zinamkandamiza mwanamke na hususan kwenye masuala ya mirathi. Tunaona bado wanawake hawapati haki ya kurithi zile mali ambazo mume wake ameacha. Sasa hizi ni changamoto za kisheria ambazo tunaamini wabunge wanawake wana nafasi kubwa sana ya kuzisimamia bungeni ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na sheria ambazo zinapitishwa zinabadilishwa kuondokana na hizi sheria. Na hata wakati mwingine bajeti zinazopitishwa bungeni utakuta hazina lile jicho la kijinsia, na ndio maana utakuta sasa bado mwanamke anahangaika kutafuta maji. Bado tuna wanawake wengi wanatembea kilomita nyingi sana kutafuta maji Tanzania. Lakini pia kwingine ya kusababishi na ameshaingia bungeni, ameshapata nafasi, kujisahau na kuona kwamba ni nafasi yake yeye na sio kumwangalia mtu mwingine. Ndio hilo nalosema kwamba ni kweli bado tunayo hiyo changamoto kwamba wanawake wale ambao wanapata nafasi hii ya kuingia bungeni wanahitaji kuendelea kuhamasishwa ili wasisahau hiyo ajenda, kwa sababu kinachotokea mara nyingi nadhani wanapopata uongozi kabla ya kuingia
kampeni zinazofanyika ni kwamba tumchague mwanamke. Hatuangalii itikadi zao za kichama. Tunasema jamani, tunataka tuwe na wanawake wengi bungeni bila kujali wanatoka katika vyama gani vya kisiasa. Lakini wao wanapoingia kule bungeni sasa, wanajikuta sasa wanarudi wanaanza kulinda maslahi ya vyama na kusahau ile ajenda kubwa ya mwanamke. Kwa hiyo tunachohitaji sasa kuleta mabadiliko kwa wanawake hawa ni kuhakikisha kwamba wanaacha itikadi za vyama na kumwangalia mwanamke. Kwa sababu sisi wakati wa kushawishi jamii kwamba tuwape wanawake nafasi, hatukuzungumza kwamba mchague kwa sababu anatoka chama tawala, mchague kwa sababu anatoka upinzani. Tulisema mchague kwa sababu ni mwanamke na tunaamini kama mwanamke anaelewa changamoto ambazo wanawake wanakabiliana nazo. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho nitoe wito kwa wanawake ambao wana nafasi za uongozi bungeni na hata katika taasisi zingine kwamba tubebe ile ajenda ya mwanamke na kumwangalia mwanamke na tuache itikadi au masuala mengine ambayo yametufikisha sisi kuwepo pale. Umeshatoa wito kwa wanawake ambao wana nafasi. Lakini sasa nini kifanyike kuelekea Machi 8 siku ya wanawake duniani? Nini kifanyike sasa ili huyu mwanamke aweze kukombolewa kutoka kwenye haya madhira ambayo anahangaika nayo? Nadhani kikubwa tusiache kuendelea kuzungumza masuala haya ya usawa kijinsia, haki za wanawake na hata makundi mengine, kwamba ni ajenda ambayo hatuwezi kuacha kuzungumza. Harakati ziendelee, watu tuendelee kujadili kupitia vyombo mbalimbali vya habari ili elimu hii izidi kusambaa. Na kama ulivyozungumzia awali kwamba pia tushirikishe makundi yote katika jamii, kwamba wanaume wana nafasi, watoto wa kiume, vijana pia wana nafasi kubwa sana katika kumlinda mwanamke. Kwa sababu kwa mfano tunapoangalia mfano ndoa za mila ya ile ya ukeketaji, tunaona kwamba jamii inayofanya mila ile naamini kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa hawezi kuolewa. Kwa hiyo tukiweza kufanya kazi na wanaume na kuonyesha kwamba kumooa mwanamke ambaye hajakeketwa, mwanamke ambaye hajakeketwa sio kwamba sio mwanamke au hajakamilika, ina maana tuna uwezo wa kuokoa. Ni kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa ni kwamba hajakamilika au kwamba inamsaidia kutokuwa na matamanio na mwanaume mwingine? Sio kwamba hajakamilika, yani kwamba ninachotaka kuzungumza ni kwamba wanaofanya kitendo kile cha ukeketaji au wanaoendeleza mila hiyo wanaamini kwamba ili mwanamke awe amekamilika anatakiwa pia akeketwe, si ndio? Sasa na akishakeketwa anaolewa. Kwa hiyo tukiweza kushawishi vijana wa kiume na wanaume kuelewa kwamba sio lazima umoe mwanamke kwa sababu amekeketwa. Mwanamke anaweza kuwa ni mwanamke bora sana bila kukeketwa. Na wapo wengi katika jamii ambazo hawajakeketwa na wanawake wazuri na wameolewa na wana watoto wana familia. Ina maana basi tutaweza pia kuendelea kusaidia katika kuondokana na mila hiyo, pamoja na of course kusimamia sheria na vitu kama hivyo, kwa sababu tunafahamu ukeketaji ni kosa la jinai. Nini kauli ya kituo? Kauli ya kituo ni kuendelea kuhamasisha wanawake kwanza kuto kufumbia macho au kuto kaa kimya wanapofanyiwa ukatili, kutumia vyombo mbalimbali ambavyo vipo kuweza kupaza sauti zao na kuhakikisha kwamba wale wanaofanya manyanyaso hayo, wanaowafanyia ukatili wanaweza kuchukuliwa hatua na bila kuogopa, kwa sababu wakati mwingine kutokuwepo na nguvu ya kiuchumi kumemfanya mwanamke kuogopa, pengine sasa nikienda nikamshtaki mimi nitabakije na watoto. Niwatie moyo kwamba wanawake tuendelee kuzungumza masuala haya, tutoke mbele, tulete kesi na vitu kama hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndipo tutakaweza kumuinua zaidi mwanamke. Na vile vile kwa serikali kuhakikisha basi tunakuwa na usimamizi wa sheria, kwa sababu kama nilivyozungumza tunazo sheria nzuri, lakini tunaona utekelezaji na usimamizi wa sheria hizi umekuwa ni sio mzuri. Kwa hiyo serikali ihakikishe kwamba wale wenye wajibu wa kusimamia sheria wanazisimamia, na pale ambapo sheria hazisimamiwi basi kuwepo na uwajibikaji. Na mwisho kabisa nitoe wito kwa serikali hii ya awamu ya tano kwamba tunaamini pia misingi hata ya uwajibikaji inawekwa kwa kuwa na katiba bora. Kwa hiyo kuangalia ni kwa jinsi gani basi mchakato mzima wa mabadiliko ya katiba unaweza ukarudishwa ili tuweze kupata sasa katiba ambayo kweli itaweka misingi imara ya uwajibikaji na usimamizi wa sheria, ili hata hizi sheria ambazo tunaziona zipo hazisimamiwi ziweze kusimamiwa, na sheria zile ambazo bado ni kandamizi ziweze kubadilishwa. Kwa Tanzania siku ya wanawake duniani Machi 8 kuna maadhimisho ambayo yatafanyika?
Ndiyo, sisi kama kama asasi za ambazo sio za kiserikali mara nyingi tumekuwa tukiadhimisha siku hii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambapo tunakuwa na program mbalimbali za kuweza kuelimisha wanawake. Tumekuwa tukifanya maandamano, kwa hiyo maandalizi yanaendelea na tutafanya hivyo kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Inategemea kufanyika wapi? Bado tuko kwenye mikakati ya kujipanga. Kwa sasa siwezi nikasema moja kwa moja itafanyika wapi, lakini mpaka mwisho wiki hii tutakuwa tumeshajua vizuri. Nikushukuru wakili na Emmy Silayo kutoka kituo cha sheria na haki za binadamu, afisa program wa dawati la jinsia na watoto. Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, mpaka kufikia hapo ndo tunafika tamati wa kipindi hiki cha Pambanua, kipindi ambacho uratibiwa na kufadhiliwa na kituo cha sheria na haki za binadamu, kikiwa ni mahususi kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na leo tulikuwa tunaangalia siku ya mwanamke duniani ambayo hufanyika kila mwaka ifikapo Machi 8, na kama wakili alivyosema itakapojulikana itafanyika wapi, basi tutawajuza ili wanawake waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata elimu na kujua nini ambacho wanatakiwa kufanya na kukisimamia ili kuondokana na madhila mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwakabili. Mimi ni Moses Masenga, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10, na usiku mwema. Thank you.